Okay, vipi wazito? Mimi niko hapa leo na Nice City. Tuko na kaka Boeha mwenyewe. Okay, vipi bro? I'm very fine. Tena vizuri sana and good. Okay. Nashukuru Mola kwa kutufikisha siku ya leo. Okay. Na kutubariki na watu wazuri wenye nimemeet kuanzia wewe wa media. Okay, asante sana. So ningependa uniambie majina, umekuwa ukifanya hii stuff for how long? Mtu akitaka kukumbuka anaweza kupata wapi vitu kama hizo? Mimi naitwa kaka Boeha. Hiyo ni jina langu usani. Lakini jina langu ni Kariuki Julius, Njeri mtoto wa mama. Mimi ukitaka kunipata kwanza virahisi kama uko serious na unataka kunipatia kazi. Ingia kwa Facebook yangu na hiyo jina inaitwa kaka Boeha. Hiyo Facebook na hiyo jina hapo ukifungua tu hiyo Facebook kuna namba yangu hapo ya simu. Hiyo ni official ya mtu mwenye ananipea ka. Ukitaka kuingia kwa Instagram the same name Boeha kaka. TikTok kulingana na kutrend kaka Boeha. Twitter zote handles zangu ni kaka Boeha. Na YouTube pale uko YouTube ama YouTube channel hiyo kwanza ndio muhimu. Hapo unaingia una subscribe kaka Boeha. Hapo niko na puppet, a lot of puppet. Hizi mnaona hapa ni sosa. Niko na zingine mob. God amenipea wisdom ya kutosha. Na hizo ziko kwa YouTube ni complicated kwa macho ya binadamu. So ni muhimu sana mtu atembee pale aweze kujionea. Ku explain ni hard. Okay. Yes. Na umekuwa ukifanya hizi so hii kazi unafanya inaitwa aje? Ni puppet ama inaitwa aje? Na umekuwa ukifanya for how long? Hii kazi mazee sijui tutaipea jina gani, lakini naipea jina wisdom. Wisdom. Juu niliona puppet ni tofauti kiasi na wisdom ni kwa sababu God yuko hapa ndani. Yako ndani. Jua ku control hii kitu is the main thing here. Na Mungu alifanya poa kunipatia kitu unique. Na hizi puppet zingine ni wasi unaona wamesimama ni watu kabisa kamili msahau anaitwa Samantha na yeye anaitwa Slay Queen, Slay Queen. My friend akiingia pale ndani ya bedroom unasikia fiti. Na umekuwa ukifanya for how long? Nimefanya kutoka 2017 mwezi wa 6 hapo nilianzanga na campaign juu wenyewe job nilifutwa job mahali nilikuwa was a DJ nikachujwa kiwera. Nikajua sasa juu niko na akili mingi tano nikazi combine kama common sense na nikaona siwezi tumia panga nitakufa, siwezi tumia bunduki hata sijui kuitumia, siwezi fanya mjengo kulingana na hii mwili unaona ni kadogo, mawe ya 9 by 9 itaniangusha na niko na akili tano zenye Mungu amenipea nikazitumia. That's why uliona zimeunda vitu kama hizi. Okay. na talent space Na kwenye home ni Nakuru. Home kwetu ni Nax. Na unaona imenifikisha moya. Okay. Nice digital city. Nashukuru sana hii place. Nimekam kufungua petrol station flani hapa. Hawa sasa tumekutu work now. December auto nimefanya now. Na huwa wana support talent sana. Okay. Naambia wase pale kama unajua manze uko na talent na unaweza showcase kitu nye ni unique. Hawa sasa wanataka vitu unique. That's why unaona inaitwa Nice Digital City. Talent for supporting talent. Okay, asanteni kwa kuwatch. Tuko na kaka Boeha hapa.